Habari ya asubuhi. Najua hamjazoea kusalimiwa kwa matatu. Mimi ndio chairman wa Super Metro. Na kwanza ningetaka kuchukua nafasi hii kwa niaba ya Super Metro tutoe shukrani zetu kwa sababu ya kusimama na Super Metro. Tulikuwa tumeahidi wateja wetu kwa hii muda ambao tunasherehekea kupatiwa mazawadi kwa sababu ya kuwapatia huduma nzuri. Leo tutapatia na free ride. Na nyinyi ndio wa kwanza gong kuwapatia free ride. Kwa hivyo hamtalipa na muendelee kushikilia na sisi tutaendelea kuwapatia huduma yenye tunafaa kumpatia. Asante. Asante. Ndio Nelson Mwangi Duki, ndio mwenyekiti wa kampuni hii ya Super Metro. Kwanza nataka kukurudisha shukrani kwa sababu yenu vile mmetushikilia. Sasa hizi tunaenda kumaliza miaka 10 na kutuanzisha hii kampuni na mmesimama kasi. Tuseme ni asanti, tuwatakie safari jema kutoka hapa mpaka mahali mkaenda. Ya pili, kwa sababu leo ni siku ya kuonyesha watu mapenzi, sababu ya ishara tu ya kuonyesha tunampenda nyinyi. Kwa niaba ya wengine ambao hatuwezi kufikia, tuko na zawadi tu kidogo. Isimame kama maua yetu ya kuonyesha ya kwamba tunampenda. Na kwa kweli tunampenda. Leo mpende safari jema, zawadi tu kidogo, uipokee tu kwa heshima. Asanteni sana. Mbona tumi kama maua eh?